Joshi, makofi. Yes, Joshi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ametuweka hai jioni ya leo. Ningetaka tusimame, tushangilie huyu Yesu. Ni kwa sababu watu wanapitia mambo mazito mazito. Hata hawawezi wakamwabudu Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe jioni ya leo amekubakishia nafasi. Uko na kila sababu ya kumsifu. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tumshangilie huyu Yesu jioni ya leo na uko na kila sababu ya kumwabudu. Amen. 1 2 3 tumpigie makofi. Hallelujah. Amen. Mungu atabariki, tunaweza kesi. Nataka kuwakaribisha tena katika revival ya leo. Na kwa sababu ya wageni wetu naitwa Tukonekezia. Jioni ya leo niliokoka na shukuru Bwana kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kujua kama katikati yetu kuna wageni, nionyeshe tu kwa ishara ya mkono, kwa sababu wewe ni wa baraka. Wageni katikati yetu, na tusiogope kwa sababu tuko katika nyumba ya Baba yetu. Amen. Wageni, amen. Tumpigie makofi. Ningekuomba tu utusalimie kwa sababu wewe ni wa maana katika hii nyumba ya Baba yetu. Karibu sana. Amen. Mungu akubariki. Karibu tena na tena. Kesho tuko na Mungu na pia siku ya Sunday umekaribishwa. Amen. Ningeomba tusimame. Nataka kwa sababu ya masaa tuweze kukaribisha our dad, na ili akaweze kutuletea mtumishi wa Bwana na tutaweza kubarikiwa. Tupige makofi wakati Bishop anakaribia hapa. Amen. Amen. To appreciate Kitanesh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambe jirani yako karibu kwa revival ya siku ya leo. Ambao ni revival yetu ya kwanza. Ama ya siku ya kwanza. Na wewe utapokea ile ambayo ni double double. Kwa sababu umekuja katika nyumba la Bwana. Salamia tawili watatu kwa jina la Yesu, wakaribisha rasmi in the house of the Lord with a good smile. Furahia kuwa katika nyumba la Bwana kwa sababu ni baraka. Amen. Karibuni sana. Bila kupoteza wakati kwa sababu muda wetu umeenda, nataka kuchukua nafasi kukaribisha mtumishi wa Bwana na wengi mnamjua. Ambaye ni Reverend Lucy, ni rafiki wa huduma hii. Tumekuwa na yeye kwa muda, amekuwa akitumika hapa sana. Na leo pia Bwana amemtayarisha kwa sababu ya baraka yako. Praise the Lord. Kwa hivyo nataka tuwatayarishe mikono yetu vizuri. Tupige makofi ya kilo na sababu 1 2 3 we serve the Lord hadi mtumishi wa Mungu afike hapa atuletee neno. So 1 2 3 makofi mazuri kwake. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Jipigie makofi kwa sababu ya kuja revival nzima nne. Tumshangilie Yesu. Amen. Tunaweza ka. Bwana asifiwe. Siku ya leo jioni ya leo nimeokoka. Iko na mbili nikiwa nimeokoka na Yesu akiwa Bwana na mchungaji wa moyo wangu. Hallelujah. Namshukuru Bwana kwa sababu ya neema hii ambayo ameiachilia tena ili mimi niweze kuwa mahali hapa. Nimekuwa rafiki wa huduma hii na nimekuwa kama mmoja wenu sasa. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo nina sababu yote ya kumshukuru Bwana. Sababu nyingine ya kumshukuru Bwana, siku ya kwanza revival kupata watu kama nyinyi. Hiyo idadi huko ni kwa neema. Hallelujah. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya kutufungua, kutupendeza kuja katika revival. Jina la Bwana liinuliwe. Pia namshukuru Bwana kwa sababu ninapokuja hapa kuna nyuso ambazo huwa nina
nayaona. Na hizo nyuso zinanifurahisha kwamba zinaendelea kusupport huduma hii. Na waombea neema ya kudumu mukisupport in Jesus name. Bwana asifiwe. Kuna watoto kuzaliwa kwa boma. Na hao watoto hata kama changamoto itakuja, shida itakuja, baba atabadilisha kuongea kwa sababu ida ya stress ama nini, wao wanaishi kwa boma maana wamezalika. Haleluya. Nataka kuamini wa huduma wa hapa wamezalika. Na ndio maana uwaona kila siku. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu muda hauko upande wangu, nina salamu za mume wangu japokuwa atanileta, lakini amenituma na salamu. Siku ya leo nimeomba Bwana nipatie neno ambalo litaweza ataweza kutunenea nalo, kwa sababu ni mwanzo wa revival na mwanzo wa jambo ni wa maana sana, kama vile mwisho ulivyo wa maana. Na Mungu akanipa neno ambalo ninaamini ya kwamba mimi pamoja nawe Bwana atatubariki katika jina la Kristo Yesu. Napenda kushukuru Bishop kwa sababu ya kuniruhusu nisimame hapa. Nasemaka kupewa madhabahu sio kawaida. Kwa hivyo ukipewa madhabahu usione kama una haki. Ukinyimwa kesho usiharibike. Haleluya. Madhabahu ni ya kuhani peke yake. Anakupatia maana mbingu imemwambia akupatie. Bwana asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Judges 11. Tutasoma kuanzia 1 hadi 10 na ninaamini ya kwamba kuna kitu tutapata pale. Judges 11 ama Waamuzi 11 na tunaanza 1. Biblia yangu ni ya Kiswahili nasema hivi. Basi huyo Lefida Mgrieli alikuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba Gileadi akamzaa Yefida. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana hao, wana wa mkewe. Hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefida na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefida akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuni walikwenda na kutangamana na Yefida, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefida katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefida, "Njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wewe na ili tupate kupigana na wana wa Amoni." Yefida akamwambia wazee wa Gileadi, "Je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza toka katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu?" Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefida, "Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi." Basi Yefida akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwarejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele ya yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefida, "Yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako." Naomba tuende kitabu cha Esther. Tuende kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther, tunaenda mlango wa 9.
Tasoma tu hiyo moja alafu tutaruka twende 16. Biblia yasema hivi, Esther 9 mstari wa kwanza. Hata alipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa 5, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kuelekezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wala hawa waliwatawala wale walio watukia. Naomba nileje. Hata hapo, hata alipofikia mwezi wa 12, ndio mwezi wa talante, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kuelekezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi waliotumaini kuwatawala, mbali kulibadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wale walio watukia. Twende mstari wa 16. Mstari wa 16 inasema, nao Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakashindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua walio watukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mkono. Bwana asifiwe. Hapa tuna maandiko mawili tumesoma, na Biblia inasema ya kwamba, pale tumesoma kitabu cha Judges, ya kwamba tulikuwa na mwanaume mmoja na jina lake aliitwa Jephtha. Jephtha, maandiko anasema, hakuwa wa yule mama asili wa ile nyumba, lakini alikuwa amezaliwa nje ya ndoa. Na Biblia inasema alikuwa mwana wa mwanamke kahaba, na yule mama alikuwa halisi wa Goma. Maandiko yanasema akamzalia huyu mwanaume watoto wengine, na watoto wale watakuwa pamoja. Tunaelewa jinsi ambavyo watoto wakiwa wadogo hawakuwagi na shida, hawabishani, wanaweza lelewa vizuri. Lakini walipokuwa watu wazima, wakaelewa mema na mabaya, wakaelewa kuna mali na kuna ufukara, mawazo yao yakaharibika, na wakataa, wakasema ya kwamba wewe kijana unayeitwa Jephtha hautaridi pamoja na sisi. Ninamwona Jephtha mtoto anayekuwa akiwa anaelewa hapa ndio nyumbani, anaelewa hawa ndio ndugu zangu, huyu ndiye baba yangu na huyu ndiye mama yangu. Lakini kunaamka asubuhi moja, Jephtha anapatana na jambo ambalo hakulitarajia. Anapatana na changamoto ambayo haelewi aweze kuichukulia namna gani. Na maandiko yanasema jambo lililokuwa rahisi ni kuondoka na kwenda. Alipoondoka na kwenda, alienda nchi inaitwa Tobu. Na mahali pale maandiko yanasema waliokaa pale walikuwa mabaradhuli, walikuwa watu hawana heshima. Kwa wakati huu tunaweza sema ya kwamba walikuwa na chokora, maana hakuna mahali pengine Jephtha angeweza kutembea. Labda hujaelewa vile ambavyo Biblia inataka kusema.
mima. Na kwa sababu moja ama nyingine, baba yetu alikufa kitambo. Kwa hivyo kwa sababu moja ambaye mama yangu aliyonipatia, na nikasikia kama mwanadamu ambaye hajaokoka, hajamwamini Bwana, angefanya hivyo tu, mimi nikazaliwa. Na ndugu zangu walielewa, maana walikuwa wakubwa, ya kwamba mimi sio wa baba yao. Kwa hivyo niliteswa mateso yote ambaye mtu anaweza teswa. I remember kuna wakati niliamuka na kutoroka, na nilikuwa mtoto mdogo. Mambo mengi niliyofanya, nilifanya kama mkimbizi, maana ndugu zangu, dada zangu hawakunichukua. Jina la Bwana lisifiwe. Jefina naye akajipata katika ile hali, na Biblia inasema alipokaa katika ile nchi, kuna kitu moja kinanifurahisha. Alipoenda nchi ambayo ni ya watu hawana maadili mema, tunaweza sema leo ni ya watu waliovuta bangi, ni ya watu waliokunywa sigara, ni ya watu waliokunywa pombe, ni ya watu wa madawa ya kulevya, ni ya wamama wanaofanya ukahaba. Jefida hakubadilishwa na hali aliyojikuta ndani yake. Bwana asifiwe. Leo ninataka kuzungumzia kuingia katika shida, lakini haitakubadilisha uwe kama shida, ama haitakubadilisha ukubaliane na hiyo shida. Jefida anakaa na watu wabaya, lakini yeye alikuwa anajielewa, ijapokuwa nimezaliwa na baba ambaye anaitambishwa na jina la ukahaba, lakini mimi Jefida, mimi sio kahaba. Bwana asifiwe. Ijapokuwa nimefukuzwa na nimeenda mahali pabaya, mimi sitajiharibu, mimi sitafanya kile hawa wanafanya, kwa sababu mimi ninaelewa, nina hatima. Mimi huwa kuna mahali ambapo huwa ninaenda, huwa naambia watu, kama hauendi mahali haupoteagi njia. Haleluya. Kwa sababu hakuna mahali ulikuwa unaenda, gari yoyote unaweza ingia, unaweza enda mahali popote. Lakini kama ulikuwa na mwelekeo, kama ulikuwa na mtazamo, kuna gari utaingia kabla haijaenda sana. Unawauliza, na hii gari inaenda Ngong? Wakikwambia hapana, unawaambia nishukishe. Haleluya. Naamini leo kuna mtu atashuka katika gari ambayo amepanda, kama sio huku alikuwa anaenda. Huyu jamaa alisimama wima, alisimama kidete, aliamua, mimi ninajielewa, ninajijua mimi ni nani. Haleluya. Na Biblia inasema wale wazee ambao walimfukuza wakapatwa na watu waliitwa Waamori, wakapigana na wao, wakapata hiyo vita hawawezi, na wakakaa wakakubaliana, yule mtu tuliyetupa, yule mtu tuliyepoteza, kumbe alikuwa wa maana, na twende tukamwangalie tuone ako namna gani, kama ashajiharibu. Haleluya. Dunia wale wanakwambia hauna akili, wanajuaga una akili, ni wale wanatakala kuharibu. Haleluya. Huyo Mungu anakwambia wewe ni bure, anajua wewe sio bure, anajua bila wewe hawezi. Haleluya. Wao walimfukuza, lakini walikuwa wanajua ya kwamba yeye ni nani. Wakamwendea, wakamwambia, tumekuja, tunataka urudi, uende ukasaidiane nasi.
wakati naye anawaambia bado mimi niko gangare, kweli ninakaa kwa watu wabaya, lakini mimi sijaharibika. Nakaa kwa watu ambayo hawana mwelekeo, lakini mimi nina mwelekeo. Nakaa kwa watu ambaye wanangojea kufa, lakini mimi nangojea kuishi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nina ujumbe wako usiku wa leo ya kwamba changamoto zile uko ndani yake zikubadilishe ukubaliane nazo. Haleluya. Unaweza kaa katika shida, lakini kama unajielewa mawazo yako na moyo wako haitakubaliana na ile shida, shida haitaingia katika maisha yako. Ni kweli tunapokuangalia tunaona una shida, lakini bila unaongea ni tofauti na bila tunakuona. Bila unatembea ni tofauti na bila tunakuona, kwa sababu wewe unajielewa na unajua una hatima. Jina la Bwana lisifiwe. Nilikuwa nahisi moyoni mwangu ya kwamba kuna mambo Mungu alinifanyia kazi sana ili nijikubali ya kwamba mimi ni wa maana. Maana nilikuwa nimewekwa kasumba ya kwamba mimi ni bure, lakini nilipojielewa, nilipompata Yesu, nikajua mimi ni wa dhamana. Nikasimama kama mtu wa dhamana, nikaongea kama mtu wa dhamana, nikatembea kama mtu wa dhamana. Haleluya. Inakumbuka kama miaka mbili iliyopita Bwana akaninenea akaniambia nilikuokoa ili uokoe jamii yenu, na nikaamua kwenda kwetu nyumbani, maana nilikuwa na bitterness, nilikuwa nasikia siwataki. By the way, nilikuwa naambia watoto wangu, wakati anko zako watakufa mtaenda mazishi, sitaenda, maana hata na wao hawakujalia watu wengine. Na Mungu akanenea moyo wangu ya kwamba ijapokuwa ulienda katika nchi inaitwa Tobu, mahali ambapo hakuna matumaini, niliweka matumaini ndani yako ili uweze kuokoa jamii yenu, ili uweze kusaidia watu wenu. Nikaenda nikawapata, nikawaambia sikizeni, nimekuja tusameheane. Kila mlichonitendea mimi nimewasamehe, watendea mimi nimewasamehe. Bwana asifiwe. Na tukaendelea katika hiyo nchi ya Tobu, tukafikia siku moja kuna shamba linagabiwa, na wanasema wasichana hakuna mtu atagawa, na ikawa ni kisirani fulani. I remember one day juu moja tulikuwa tuongea na yeye, akakataa kabisa kuniongelesha. Nikachukua simu asubuhi moja, nikamwambia hello my brother, akaniambia niko sawa. Nikamwambia ninadhani ulitengeneza wajiri wenu mwingine wa matope. Akanyamaza. Nikamuuliza kwa nini umenyamaza, akasema umeniambia jambo kubwa sana. Nikamwambia sio kubwa, ninaona hivi, kuna wajiri mahali ulienda ukachukua yako, lakini napiga hii simu nikwambie mimi sijapata ndugu yangu mwingine, wewe peke yako ndiwe ndugu yangu. Nikamwambia listen to me, wewe ni wa dhamana kuliko hiyo shamba, afadhali nipoteze shamba lakini niwe na wewe. Bwana asifiwe. Akanyamaza alipoongea, aliniambia hivi, wewe ndiye kitinda mimba kwetu, lakini waonekana una hekima sana. Haleluya. Tulipoendelea akanipigia simu nyingine, akaniambia unajua kila kitu kinachohitaji maombi kwa hii jamii, ninaona ya kwamba wewe ndiye utakuwa ukiomba, hata kama wewe ndiye kitinda mimba. Nina ujumbe kwako jioni ya leo ya kwamba hao watu
Yesu Kristo. Mradi tu unajielewa ya kwamba wewe ni nani. Haleluya. Hiyo hali imekukalia, hiyo hali na kufingiria, nimekuja kukuambia one day one time, hali hiyo itakuinamia, hali hiyo itaselenda, huo ugonjwa utaselenda, hiyo ufukara utaselenda, hiyo changamoto itaselenda, one day one time. Natuambia kuna kitu kinaselenda katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukisema kitabu cha Esther Mwanzo utasikia habari ya Vashti anaitwa amekata. Ukienda mlango wa pili utaanza kusikia vile Esther ameingia katika ufalme, na ukiendelea utapata wakati Hamani amekaa chini akachora kwa sababu ya Mordekai. Maana Mordekai amekataa kumuinamia. Kwa nini asiiname? Maana sheria ya Waisraeli ni usiwahi inamia mungu mwingine yoyote. Haleluya. Shida yetu wapendwa ni kwa sababu hatufuati sheria ya Biblia. Kwa hivyo kuna mambo tunaabudu katikati. Unaweza abudu hasira siku hiyo utaenda kanisani. Unaweza abudu hisia zako unakosana na wanadamu. Unaweza abudu ya kwamba pasta kusema vizuri, kwa hivyo mimi nimekasirika na mimi sitafanya kitu fulani. Lakini Waisraeli wakiwa katika utumwa walifuata sheria za Mungu wao. Bwana asifiwe. Sasa Hamani akafikiria vile ataua Mordekai. Mahali tumesoma mlango wa tisa, Biblia inasema ya kwamba baada ya sarakasi zote za kutengeneza vile atawaua, alitengeneza mti wa mikono sabini. Mfalme alimshawishi mfalme kukaandikwa barua ambayo ilikuwa inasema kusibaki hata Myahudi mmoja akiwa hai. Hamani alikuwa amepanga mpango na ukakamilika vile ataua hawa Israeli. Wapendwa, kuna mipango maadui wanatupangia, kuna mipango magonjwa yanapanga, kuna mipango watu wabaya wanapanga, kama vile wale walivyopangiwa. Lakini Biblia inasema walipopangiwa mambo hayo yote, Mordekai akaelewa, akapata riket. Haleluya. Uliwaienda hospitali, daktari akakupima kitu, ile majibu atakupatia. Kama wewe haujielewi ya kwamba wewe ni Mwisraeli, unasikia kunywa dawa ya mnada ukufe kabla kaza haijakuua. Lakini hiyo tu ni ripoti ya amani baada ya kuandika barua. Haleluya. Kuna barua huwa tunaandikiwa. Kuna wakati mmoja niliandikiwa barua ya arthritis, na ikanishika na hapa nyuma, hapa mikono inashikia nanga hapa ndani. Nilikuwa na sasa hivi ningekuwa na t-shirt tatu. Na ninakuwa na koti, na ikiwezekana nijiwekelee kitu. Mwili unatoa maji kwa jasho, lakini mifupa inasikia baridi. Nikaenda mahospitali yote. Hakuna hospitali iliyoona ugonjwa huo. Lakini mimi nikajua ya kwamba Hamani ambaye ni shetani, kuna barua ameandika. Na barua inasema arthritis haitajulikana mpaka wakati takula huo mvumba, labda ukatike ama nijipinde. Nikaanza kupigana, nikaanza kufanya declaration ya kwamba ugonjwa huo, nasema hautaniua, nasema katika wakati wa kufa haitasogwa, na kwamba ni
na nikawa naongea hivyo, lakini ninasikia hiki kiugonjwa ni kama kilitumwa kije kinimalize. Wapendwa, kuna barua shetani huwa anaandika, barua ya kutumaliza. Hamani akaenda kwa mfalme na akachukua pete yake, akapiga muhuri ya kwamba Waisraeli wote wamalizwe. Wapendwa, wakati barua zinaandikwa, mapepo yanakujaa kwa akili zetu, yanatuapia na hii ugonjwa, nadhani ni mapenzi ya Bwana, na inakusomea kwa mstari ya kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaomwamini Bwana. Kama utakubaliana na hiyo barua, nataka kukuambia utamalizwa. Haleluya. Kuna barua imeandikwa ya biashara yako kufilisika, na shetani anahakikisha umeona neighbor akitoka Tanzania kuja na miti. Shetani anahakikisha umejua neighbor yako anatumia miti. Wapendwa, kuna barua ambazo huwa zinaandikwa ili zitumalize na zinawekwa muhuri, lakini nakuja kutangaza ya kwamba kuna Jehova anayekaa juu sana, anayeandika barua nyingine. Yeye ana barua ya kubadilisha hiyo ya kwanza katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema wakati Mordekai aliposikia yale maneno akaharibika. Wapendwa, tunahitaji watu ambao wataharibika wanaposikia ripoti ambayo haijatoka mbinguni. Wanaposikia daktari anasema sukari unaharibika, akisema presha unaharibika, maana imeandikwa magonjwa ya misiri sio urithi wetu. Haleluya. Mordekai akaharibika, akatoa nguo, akavaa mangulia, akaenda kwa geti ya mfalme. Esta anamwangalia, anasema mpelekeni nguo, anasema sifai. Wapendwa, kuna majira yanafikaga, nyama inakuja mezani, unasema sikuli, kuku inaletwa, unasema hata kuku, samaki inaletwa, unasema hata samaki, maana kuna barua imeandikwa, na ninataka bibu iandike barua nyingine, ibadilishe barua hii katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tulienda pagani siku moja, mume wangu akiwa mgonjwa, alikuwa anaisha damu. Kwa hivyo katika harakati ya kupimwa zile damu bulabulabula, tabiwa kuna sukari. Na kwa watu wote wanauawa na bwana sukari. Tokea mama yao, ndugu yao mkubwa, dada zake zote wana sukari. Na mimi nikajua kwa hiyo jamii kuna barua imeandikwa, na barua hiyo inasema kila mtu atauawa na sukari. Na hizo barua ukienda kwa daktari unazikutana katika meza, anaanza kukuuliza kwenu kuna mtu amegonjeka sukari, maana ni barua iliandikwa kusimu. Tukitoka kwa daktari akaambiwa mzee ako na sukari. Kutoka hivi nikawambia, sikiza nikwambie, nilikwambia wewe hautakufa na sukari, na wewe hauna sukari. Hiyo barua naitatwa sahihi, hiyo barua naiarua sahihi katika jina la Yesu. Akaambiwa arudi asubuhi, maana anaonekana kabisa huyo mzee ako na sukari. Usiku mzima, wapendwa, nikafanya gunia, nikararua zile barua. Tulipoenda asubuhi kupimwa, akaambiwa hana sukari, ako sawa. Maana barua ile niliirarua, in Jesus name. Haleluya. Kuna mshirika kwetu alibreathe miezi miwili. Sasa hata kama ni leo ukisikia tu breathing, unajua either bro ama cancer, ama kuna kitu kingine. Hata ukienda kwa daktari, hiyo picha yako haangalia vizuri, kwa sababu acha jijazia kwamba ako na growth ama ako na cancer. Dada kaenda Bagadi akapigwa picha ya kwanza, akaambiwa kuna vitu zinaonekana. Mara moja akajua ninamfundisha kurarua barua. Haleluya. Barua yoyote iliyoandikwa na Amani, nimemfundisha
kuilarua, atachukua simu haraka, atasema pasta, nimeambiwa bura bura, nikamwambia ni nzuri, hivyo wametuambia ili tuelewe shida ni nini, barua ni gani. Nikamwambia nimeanza kuilarua katika jina la Yesu, na ninaamini kukiendelea hiyo barua haitafanya kazi, maana Jehova ataandika nyingine. Haleluya. Katumwa Kinyata, katumwa wapi, zote zikasema kunaonekana kitu. Baibelea kata tuwa kanipati kanisani, amevutika mwona. Akata nikamuuliza, nalatafanana na nani? Tuyuno mtoto anafanana na mama yake ama baba yake? Nikamwambia sikiza, imeandikwa katika Deuteronomy, magonjwa ya Misiri haitatuua, kwa hivyo haitakuua. Maana hiyo barua tumeichoma na tunangojea barua kutoka kwa baba. Amen. Haleluya. Amen. Akabidi arudi. Akarudi tena. Baada ya siku mbili akarudi. Hiyo tu barua. Akapigwa picha. Daktari aliyempiga akamuuliza, na shida yako ni nini? Akamwambia mimi nilikuwa huko. Na hii hizo picha. Na sinasema bura bura. Akaambiwa hii inaonekana hauna mahali. Amen. Amen. Akatumwa Kinyata. Wakaenda wakauliza hivyo tu. Nani aliyekutuma? Nani aliyekuwa amesema? Nimekuja kusema hivi, kuna watu katika nyumba, hata kama ni mmoja, ambaye ameandikiwa barua na shetani. Na leo kwa jina la Yesu, tumekuja kuirarua, tumekuja kuichoma. In the name of Jesus, tutangaza anga ya Mungu iandikwe barua nyingine, ambaye ni barua ya wokovu, ambaye ni barua ya msaada, ambaye ni barua ya furaha, katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, baada ya Namani kufanya vituko zote, Israeli wakafunga siku tatu. Shida yenu ni kwamba hamtaki kuomba. Tuna kizazi kinataka kutafuta pesa itafutiwe Mungu. Haleluya. Tuna kizazi kinaishi kwa runinga, ni nani ako top? Twende kwake. Nasikia ni Mombasa, unaingia train, unaenda unarudi na shida. Haleluya. Wapendwa, Biblia inasema hawakuuliza ni nabii gani yuko sasa. Waliuliza hivi, barua nani ameandika? Ni amani. Tunaingia kwa Jehova, tunaingia kwa mfalme wa mbingu, tuandikishe barua nyingine kwa muda wa siku tatu. Kuna watu wameandikiwa barua ya ndoa kuisha. Mpendwa, ingia kwa Jehova siku tatu. Umwambie shetani ameandika barua ndoa ishe. Na mimi nimekuja uniandikia barua nyingine ya kwamba ndoa yangu inadumu. Haleluya. Kuna watu waliandikiwa barua, hawatasaidiwa na watoto wao. Lazima tuingie katika anga ya Mungu na tuende ofisi ya Jehova. Tumwambie tunataka barua nyingine. Wengine biashara ziliharibika, maana waliandika barua waganga. Tuingie kwa Jehova, tumwambie tuandike barua nyingine katika jina la Yesu. Ilipoandikwa barua, unajua kwanza ilipoandikwa, bado ilipigwa muhuri wa mfalme. Haleluya. Nimekwambia kuna mapepo yanatusomeaga kumistari yote, yanatendeka kwa wema kwa wale wanamwamini Bwana. Saa hiyo unasika mtoto wa miaka 20. Sasa hiyo ni kwa wema, imetoka wapi? Bwana asifiwe. Unajua kwa mstari yana kuwa nasomewa sana na Elikana. Na Elikana alikuwa anaongezea mstari yake, na hapo nyuma anamwambia Yakoba, ana mimi ni bora kuliko watoto 10. Na sio watoto tu, anataja vijana. Naye Penina ameandika barua
ya kwamba wewe ana ni tasa na utakufa tasa, nitakukejeli mpaka dakika ya mwisho, lakini ana hakukubali ile barua ya kwanza. Haleluya! Barua ya kwanza sio yetu. Nimekuja kutangaza barua ya kwanza sio yetu. Hiyo sio yetu. Utasaidiwa na waume wetu. Hiyo barua sio yetu. Kwenda kwa wanawake. Hiyo barua sio yetu. Watoto wetu kutosoma. Hiyo barua sio yetu. Hey! Bwana asifiwe. Hata ninasema makanisa kutokuwa na viwanja, hiyo sio barua yetu. Pastor Shetani aliandika kwa barua kanasema lisi, mimi sijui hii lisi litoka hapa. Nina miaka 30 na kitu kwa Mungu, lakini mimi nimekuja kujua lisi nikiwa hapa Nairobi miaka kama 10 kama 5 hivi. Miaka ile nimekuja hapa ndio nimejua habari ya lisi. Na unajua ni kabarua ya adui. Munaeseka pesa kama hizi zote hapa. Alafu baada ya miaka kadhaa zote unaziarua, mnaenda mnaeseka kingine. Hiyo barua sio yetu in Jesus name. Haleluya. Na wampia mimi nimeharibika. Mimi na mkaka tunasema aliye na title yetu. Aliye na title yetu asipewa usingizi. Asipewa amani. Na ninawaambia soon and very soon. Yes. Itawaambia nina taifa. Amen. Maana hizo barua zikine sio sabu. Yes. Hizo ni za maliba. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nikiwa kwa hii madhabahu. Yes. Natangaza hata nini. Yes. Hiyo barua sio yetu. Hallelujah. Hiyo sio yetu. Tumeiarua leo. Tumeiarimu leo. Tumeiofisha leo. Mtu nilikaa na Mungu nikamuuliza, umenipatia prokibidi mimi tu peke yako? Mungu ananiitia analipa tatu. Nikamuuliza, unataka kuniambia hawezi peana ya kwako? Ikiwa mimi nanipatia tu na Biblia tu ati mimi ni mwana sura na ya kanisa, kuna barua lazima tuondoe. Na tuwache upusi mwingine ati pasa anaga maone. Nani alikuambia ni pastor alisaidia Israeli? Ni Debora alisaidia Israeli. Debora ndiye alipata maono. Debora ndiye aliomba. Ndiye alipata ndoto. Ndiye alipata ufunuo. Akaenda kwa Baraki. Akampa ufunuo. Akamwambia nimeona. Barua imeandikwa. Na inasema Sisera. Amepeanwa. Mikononi mwako. Nako kwenye kisima. Utapigane naye maana ushindi umetokea. Amen. Haleluya. Sikuzalike manabii katika nyumba. Oh yes. In Jesus name. Amen. Ambaye wanaweza amka wamwambie mtu wa Mungu, Bwana amesema tufunge siku saba. Amen. Na uwanja unatokea. Amen. Na sikiisha uwanja utokee katika jina la Yesu. Bwana amesema tufanye hivi. Amen. Na mkifanya kunatokea muujiza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba baada ya Hamani kutengeneza mti, baada ya Hamani kuandika barua, Mordekai akaenda kwa Esta akamwambia tunaisha. Esta akasema tufunge siku tatu, baadaye nitaingia kwa mfalme, kama nikufa nikufe, nani atatokea aseme Trinity kitapata uwanja? Kama nitakufa kwa kufunga, wacha nikufe. Mimi nitaomba, mimi nitasimama mbele za Bwana mpaka anga ya kanisa ifunguke. In Jesus name. Haleluya. Maandiko yanasema Esta alipoingia kwa mfalme, mambo yakabadilika. Jina la Bwana lisifiwe. Situpate neema ya kuingia kwa mfalme. Situpate neema ya maombi. Yes.
situpate neema ya kufunga, situpate neema ya kumtafuta Bwana, situkatae kukubaliana na hali fulani, situkatae kutosheka na hali fulani. Kama uko nyumba ya kukodesha, situkatae kutosheka, hata kama ni nzuri na namna gani. Biblia inasema Kanani nitawapa nyumba ambazo hamjajenga. Hata juzi nilimwambia Bwana ilete haraka wakati unaweza kuosha. Haleluya. Anifurahie kule ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. So hizo mabarua ziliandikwa kwenu ni shida tupu. Haleluya. Hata kwenu choza kwenu kama zinatengenezwa na manyasi, bado utakuwa ukienda ya nyumba. Kwa sababu hiyo barua lazima uiague na uisome. Ndiyo. Maandiko yanasema Esther akaingia kwa mfalme, akaandikisha barua nyingine. Na ile aliandikisha ilikuwa inasema hivi: mmepewa ruhusa ya kumaliza Hamani na watoto wake wote na Isira na maadui wenu wote. Waliua watu 7,000 kwa siku moja. Bwana asifiwe. Tuna uwezo wa kumaliza mapepo yanayotugandamia. Yes. Tuna uwezo wa kuzifanya viwete. In Jesus name. Tukienda tu kwa baba barua itolewe, uwe na barua, yani uwe na mamlaka. Luka 9 inasema atawapa nguvu na mamlaka juu ya mapepo na magonjwa na nguvu za giza katika jina la Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakajitetea na wakajipa raha mbele ya adui zao. Mpendwa, unaweza kuwa na kishida lakini unakishughulikia, baadaye unajipa raha mbele ya hiyo shida. Unaweza kuwa na kiugonjwa unakishughulikia, baadaye unajipa raha akiwa mbele ya hiyo ugonjwa. Na Biblia inaendelea kusema mstari wa 16 ya kwamba nao wakajipigania, wale walikuwa wahuzunike watapata raha badala ya huzuni, wale walikuwa wamalizwe watamaliza maadui zao badala ya kumalizwa. Nimekuja kutangaza mtu yoyote aliye kwa hii revival, mtu yoyote amesikia ujumbe huu, badala ya kugandamizwa atagandamiza maadui, badala ya kuwawa na ugonjwa ugonjwa utakufa mwenyewe, badala ya ndoa kusambaratika nasema ndoa zinasimama, badala ya kutolewa nasema unaolewa. Huyo mwanaume uliyotolewa kwa ubavu, huyo mke aliyetolewa kwako, natangaza kwa madhabahu ya kwamba aje kutoka mahali alipo. In Jesus my name. Kuna barua nyingine, kuna barua nyingine ambaye baba tatuandikia katika jina la Yesu. Hallelujah. Nilisoma hii neno nikamwambia Bwana, nimeamua nitakaa hapa duniani na amani. Yes. Ikiwa walikaa utumwani na amani, si hapa tutakaa kwa amani. Mapepo yakiwa yasiwepo, wachawi wala wasiwepo, shida ziwe zisiwepo, magonjwa yawe yasiwepo, tutakaa hapa kwa amani. Na nasikia barua ambayo wataandika, tutaiarua, tutaingia kwa baba, tutaandikisha nyingine. In the name of Jesus, simama na miguu yako mpendwa, uanze kurarua hizo barua. Wewe ndiye unajua bila zinasema. Sinijana tu adui alikuambia wewe ni mgonjwa, hiyo ni barua aliyoandika, anataka ukubaliane nayo. Sinijana tu alikuambia utakuja kushotwa kwa sababu ya hiyo roho, hiyo ni barua imeandikwa kuingia katika
katika ulimwengu wa roho tunarue barua zote ambazo tumeandikiwa katika jina la Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakupa utukufu, maana unakaa mbinguni, wewe unatawala, wewe unatukuka kuliko miungu yote, wewe ni zaidi ya waganga, wewe ni zaidi ya wachawi, wewe ni zaidi ya changamoto, wewe ni zaidi ya mateni. Rema ya mbolo mazaya wale wamelemewa na mateni, Bwana wewe ni zaidi. Tuna barua zimeandikwa kwamba watakuja kushotwa nikiwa kwa imadhabahu. Nina barua zile barua, kuna ndoa zimeandikiwa ya kwamba hazitaendelea. Na barua zile barua, kuna wazee wamepotea katika ulevi na urafi. Nina barua zile barua katika jina la Yesu. Na barua barua ya kanisa iliyoandikwa ya kwamba wakitoka hapa waende pengine, natesa kwa jina la Yesu. Ee Bwana, tunatamani kwamba utuondolee barua hizo. Tunaziarua leo, tunaziharibu leo, tunazichoma leo. Rema ya mbele mazaya analiandikiwa barua na peni na ya kuwakasa, lakini analikataa. Bwana wa mabwana, leo ninarudia barua za utasa wa aina yoyote, iwe ni ya watoto. Bwana, zile mimba zitawabeba watoto, na barua iliandikwa daktari akasema hawawezi. Nimekuja kuzirarua na ninasema hizo tumbo, Bwana, zitabeba watoto katika jina la Yesu. Tamaya na masara ilibeba, hata wao watabeba katika jina la Yesu. Wasichana na vijana waliandikiwa barua kwamba wamefika menopause, nimetangaza leo tunararua hiyo barua katika jina la Yesu. Tunatangaza leo kwamba hakuna barua, kwamba hakuna barua, kwamba hakuna barua ambaye sio baba aliandika itaweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa hakuna silaha itakayofaulu kinyume chetu katika jina la Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, in the name of Jesus. Sasa nataka uingie mbele za mfalme ambaye ni Bwana Yesu aliyesimama msalabani, atararua ile hati. Biblia inasema kwamba akiwa msalaba alirarua ile hati tuliyokuwa tumehukumiwa nayo. Sasa nataka tuingie tumwambie Bwana atuandikie barua nyingine, barua ya kubadilisha, barua ya kufurahia, barua ya kushinda adui katika jina la Yesu. Nasimama kwako Bwana, na ninatangaza leo ya kwamba hiyo barua ilikuwa imeandikwa kwamba ninaichoma. Andika barua nyingine, nipia huyo mtu deni, barua inayosema hiyo ndoa itasimama, barua inayosema mama tasa atanyonyesha, barua inayosema hiyo duka itaendelea, jua uchawi utakufa katika jina la Yesu. Andika barua Bwana, inasema kanda sio urithi wetu, presha sio yetu, sukari sio yetu, magonjwa ya misiri twasema sio urithi wetu. Kwa hivyo andika barua, twaomba uandike barua ya kukanusha ile ya kwanza. Rema ya mbele mazaya, andika barua Bwana, andika barua nyingine kama kanisa Jehova ya kwamba yatakuwa na viwanja vyao kwa jina la damu ya Yesu. Andika barua nyingine kwamba kuna utumwa tunatoka, in the name of Jesus. Andika barua nyingine ya kwamba tunapata kwetu, na kabla hatujahama utatulipia nyumba.
Ninja barua nyingine ya kutoka nyumba confusion in the name of Jesus. Tutoka nyumba za kifahari na utaandika barua, barua inayosema tuende miguu. Tutabarikiwa tukiwa mbele zako. Andika barua nyingine ambayo inasema tutaomba, ambayo inasema tutapenya, tutaingia katika anga ya na tutashusha utajiri, tutashusha neema na kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Reshaka yangu rubusi rima yanga rabuna prezirina manda nina lako linasema wakachipara bela abuiza tutafurahia Bwana. Hatutaishi na machozi, tunararua barua ya kulia, tunararua barua ya kuomboleza, tunararua barua ya huzuni, na tunaomba utuandikie barua ya kufurahia mbele ya wale wanaotutesa katika jina la Yesu. Ulipoandikia Ana alikuwa alifurahia mbele ya Elikana, alifurahi mbele ya huyu mama ambaye ni na Jehova. Tutafurahia mbele zako kwa matendo yako ya ajabu in the name of Jesus. Asara hana mwadi shekara hana mwazika wema shakatara hana weshe kete mwinaka wema shakayana ore shete mwoya wema yanga rabazia. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, kwa urembo na utakatifu wako katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu na mwingine uwekelee kifuani ni kuombea. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu, amen, nakushukuru jioni ya leo. Umelelea mioyo yetu ya kwamba kuna barua zimeandikwa na amani, habari ya adui wetu na ni shetani, na zimeandikwa against maisha yetu, zimeandikwa against watu wetu, zimeandikwa against washirika na makanisa na wachungaji. Na leo kama Esther alivyosimama, tuasimama mbele zako Bwana, na tuomba hizo barua zote tunazirarua tukiwa mbele zako. Unazirarua Bwana, unazirarua Bwana, nararua barua ya huyo dada, nararua barua ya huyo ndugu ambaye imeandikwa kufikiriwa, imeandikwa kugandamizwa, imeandikwa ufukara, imeandikwa kutodumu kwa wokovu, imeandikwa kutopata karama za Roho, imeandikwa kutofunga na kuomba. Tunazirarua in the name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunataka utuandikie barua zingine. Uliandikia Ana barua nyingine baada ya Penina kuleta barua po, baada ya Elikana kufariki huyu mama akae na hiyo barua akakataa, uliandika nyingine. Wapendo ambaye umenendea usiku wa leo, na hata wale ambaye hawana mashida, maana najua mapepo wako mahali wakitengeneza shida, tunaomba uandike barua mpya katika jina la Kristo Yesu. Barua ya kufanikiwa kwao, barua ya kuinuliwa kwao, barua ya kupanuka kwao, barua ya uponyaji wao, uponyaji wa jamii zao, uponyaji wa doa, uponyaji wa kanisa katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba. Wale waliotufukuza najua watatujiria, watatuita hili
watatuita tukawasaidie kuomba, watatuita tukawasaidie kupigana vita. Tunajiombea mioyo safi katika jina la Yesu. Alipokuja kwa Tetina alikuwa na moyo safi, hakuwa amejichanganya, hakuwa amelala usingizi wa kiroho. Twakataa kulala Bwana, tuomba kuwa na mioyo safi, tuomba kuwapenda maadui, tuomba kuwaombea katika jina la Yesu. Tunakushukuru usiku wa leo, waaminifu wako na wema wako, wafadhili zako na rehema zako ambazo ni nyingi kwetu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana umeandikia barua mpya. Reshana ya mbora mbora. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, tunakupa sifa, tunakupa heshima. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Umesaidia wapendwa, umefuta barua za kwanza, umeandika za pili, na umeweka muhuri Bwana, ambaye hakuna pepo wala shetani anaweza ondoa huo muhuri, katika jina la Yesu. Natangaza hakuna repeat. Nasema hakuna counterattack. In Jesus mighty name. Tunapoenda manyumbani tutafika salama. Neema itakuwa juu yetu. Kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea heshima. Na utukufu maana ni wako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuomba. Amen. Nasikia kabisa kuna mtu amenena. Hakuna mtu amefanyia jambo. Amen. Kisheka umakona, makopi mazuri, makopi mazuri. Katika ulimwengu wa roho, mabarua zote zimekuwa canceled, ambazo ziliongea mambo kinyume na maisha yako. Ningeomba kwa dakika moja ugeukie jirani yako umtabirie. Inaweza kuwa labda hajaelewi mambo vizuri, mwambie hata wewe ninakuombea. Barua zote ambazo ziliandikwa juu yako na Hamani ambao ni shetani, kwa neema iliyoachiliwa hapa, Mungu kutumia mtumishi wake, nami natumika kama chombo kukuongelesha ewe mpendwa. Barua zote tumezikansel katika jina la Yesu. Waliosema kwenyu hamutakuja tajirika, hiyo barua tunakansel. Waliosema kwenyu akisherehe yote ile itakuwa ni ya matanga na mazishi, sema nina cancel katika jina la Yesu. Na kutoka jioni ya leo, anga yako barua ya Mungu inaandikwa, barua ya baraka, barua ya kuinuliwa, barua ya uponyaji, barua ya upako, barua ya malaika imeandikwa. Amen. Thank you Father. Chukua dakika moja ambie Mungu ni asante, maana nimepokea barua yako. Fungua tu kinywa chako dakika moja ambie Mungu ni asante. Just worship him. Thank you now. Mwambie Bwana ni asante. Sitahangaika tena. Nimekuhisi Bwana. Nimeishi neema yako. Nimeishi nguvu zako. Nimeishi upako wa roho wako. Nimeishi mimi ni mtu mwingine. Bwana rika tabasaka ya daba sharabadi katabadanza. Barua iliyoandikwa ili muhuzunisha Mordekai, ili muhuzunisha Wayahudi wote, lakini wakati ambaye Bwana wa rehema
Esther aliingia kinyume na sheria. Hiyo barua ikaribasiwa. Na si Bwana tunaamini kama vile Esther alipoingia kinyume na sheria, nasi tumeingia kinyume na sheria. Na tumetangaza ya kwamba kila barua yote imekuwa kansoda. Na sasa ile barua inaandikwa ni ya sisi kuishi vizuri, ya kubarikiwa, amani, furaha na uponyaji. Tunakushukuru kwa sababu tumekubali barua ya Baba, tunaombea mtumishi wako kwa kubali kutumika na njia kubwa, hata mfalme ukamjaza. Na hata kama kuna barua yote pia iliandikwa kinyume na hii, tunasimama na kusema kwamba pia tumeikansel, na tunadeclare barua kutoka kwako ikaandikwa juu ya maisha yake na ikaandikwa juu ya huduma yake. Asante Bwana Yesu. Unapotoka na mlango huu na kuelekea manyumbani, tunatoka hapa na barua mpya. Imewekwa signature na Kristo ya kwamba mambo ambayo tumekuwa tukiyaombea, tunatoka na barua ya kwamba maombi yetu yamejibiwa na tunaenda nyumbani na baraka. Asante Bwana. Asante Kristo, maana umetusikia na hata umetenda. Katika jina safi la Yesu Kristo, aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Hallelujah.